kujenga chekechea skuli nzuri, lakini tungependa pia vile vile tuone ya kwamba wazazi tujitolee. Governor anatoa basari, sisi tunatoa basari, Minister of Education anatoa basari, lakini na nyinyi wazazi mfanye bidii, watoto wenu muangalie wanaposoma. Watu wa Western Province wanapelekewa 1 billion. 1 billion ukilinganisha na population ya Western Kenya ni kama kila mtu amepewa shilingi 2 na dhabiti yake. Kwa hivyo tutawaambia wabunge wa Western Province, msijanganywe na mambo ya serikali. Sisi sote tuko ndani ya serikali. Serikali ina uso mara mbili. Uso mmoja ni opposition, uso mwingine ni wa serikali ambayo inatawala. Lakini sote tuko ndani ya serikali. Sasa hii maneno ambayo wabunge wanaongea, ati tutafanya kazi na serikali kwa sababu ya maendeleo, hii haikomi kusema kweli. Kwa sababu ni urongo na si jambo ambalo ni la msingi. Sote tuko ndani ya serikali. Mimi leo nikitoka hapa nikienda nchi yote ya ugenini na wawakilisha serikali ya Kenya.